Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua pamoja na harakati zingine katika chaneli yetu ya Jitihada TV. Chaneli yetu ya Jitihada TV imekuwa ikirusha simulizi mbalimbali zenye mafunzo katika jamii ambapo wengi wamekuwa kipendelea kuzisikiliza. Lakini chaneli hii si kwa ajili ya simulizi peke yake, inarusha na matukio mengine mbalimbali yenye faida katika maisha ya jamii. Hivyo basi tunakuomba kama utakuwa ni mpenzi na mfuatiliaji wa yale yanayotokea katika Jitihada TV, hakikisha na subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Leo katika klipu hii ninaamua kukuletea tafsiri halisi ya ndoto ambazo zinakusumbua. Jamii imekuwa ikisumbuliwa na matatizo mengi sana, lakini asilimia kubwa reflection ya yale matatizo huonekana katika ndoto. Nimekuwa nikipokea wagonjwa mbalimbali wenye shida na matatizo tofauti, lakini asilimia kubwa ya wagonjwa ninaowapokea, wengi wao wamekuwa kieleza shida na taabu wanazozipata katika ndoto. Ndoto zingine zikiwa wanazipuuzia, zingine zikiwa zinawakera, lakini kiukweli asilimia kubwa ndoto huwa zinaashiria mfumo wa maisha unayoishi, taabu na shida unazopitia katika maisha. Kwa mimi binafsi, maana unapoenda kwa waganga wengine unaweza ili yaweze kuyafahamu matatizo yako, basi anayafahamu matatizo yako kupitia ramli anavyopiga na vingine. Lakini kwa mimi binafsi, kwa mujibu wa imani yangu, kwa mimi binafsi unapoweza kuyafahamu matatizo yako, basi kuna vitu vingi ambavyo huwa navitumia kuyajua matatizo yanayokukabili. Lakini moja katika vile vitu ni ndoto zako. Unaponihadithia ndoto yako ambayo inayota mara kwa mara au ambayo umeiota mara ya mwisho before ya kuniona mimi, basi kupitia hiyo ndoto yako mimi ninafahamu wazi matatizo yanayokukabili. Leo nitajaribu kuzungumzia baadhi ya ndoto ambazo watu zinawakabili, na wewe kama imekugusa, basi bila shaka utakuwa umefahamu aina ya matatizo yanayokusumbua. Na ndoto huja kwa namna tatu. Namna ya kwanza, kuna ndoto ambazo ni irham kutoka kwa Mungu mwenyewe, na hii Mungu huwa anamuonyesha mja wake ambaye amejikurubisha kwake kwa ibada na ucha Mungu, basi ilhamu hii Mungu huwa anawapatia, nao ni wachache miongoni mwetu. Na kuna ndoto ambazo huja kutokana na uchovu wa mtu na mawazo mengi ya kukiwaza kitu. Kwa mfano, mtu anawaza kunako ibada sana, basi ndoto zake atakazokuwa akiziota ni nyumba za ibada. Na mtu ambaye anawaza kuhusu kitu fulani, hata mtu ambaye akili yake na mawazo yake yanahusu wizi, basi ndoto zake kuhusu wizi zitakuwa zinakuja. Maana yake ni kuwa kuna ndoto ambayo huja kulingana na kile ambacho unakifikiri na kukiwaza sana. Lakini kuna ndoto ambazo huja, hizo ndoto zinasababishwa na shetani, ambazo hizi huashiria aina ya tatizo ulilokuwa nalo. Mimi nitadili na hizi kwa sababu ndio ndoto pekee ambazo ukiota basi una matatizo na unahitaji msaada wa hali ya juu. Katika ndoto hii ya inayosababishwa na mashaitani, ziko ndoto aina nyingi mno, ambazo ndoto hizi zinawezekana zikawa zinaashiria kwamba muhusika wa ndoto hii ameathiriwa na majini, au muhusika wa ndoto hii ameathiriwa na uchawi. Na kuna ndoto ambazo kama utaota, basi inamaanisha kwamba uchawi umefanywa, uchawi sambamba pamoja na majini pia umetupiwa. Hizi ndoto zote na zinaashiria matatizo ambayo yanakukabili. Na watu wengi kweli wanasumbuka, wanapata tabu na shida bila kufahamu ya kuwa ndoto wanazoziota ndio zinaashiria matatizo waliokuwa nayo. Na hii ndio maana kuna watu ambao wao wanakuambia mimi sioti kabisa. Kwa nini anakuambia mimi sioti kabisa? Haoti kabisa ni kwa sababu si kwamba haoti, bali mwanadamu huwa lazima aote, ila sema ana tatizo la kusahau anachokiota. Na hao wanasahau walichokiota, inawezekana mtu akasahau mara baada ya kushtuka tu, basi akawa amesahau, iwe ameshtuka muda wote baada ya kuota. Lakini kuna mwingine anaweza akaota ndoto akaikumbuka panapokucha asubuhi, basi anakuwa ameisahau. Na kuna mwingine anaweza kuota ndoto akaikumbuka hata asubuhi, akakumbuka kwamba ameota jana, ameota kitu fulani, inapofika muda akataka kumuhadithia mtu, au akawa na watu ambao pengine anaweza akawahadithia ile ndoto, basi anaisahau.
nianze na hapa. Hii inakuwa ni nini? Hii inakuwa umeathirika na uchawi, lakini mchawi au jini ni kwamba umeathirika na uchawi au majini. Sasa kama ni uchawi, maana yake umefanywa uchawi wa kifungo. Uchawi wa kifungo maana yake mtaalamu yoyote asiweze kuyaona matatizo yako. Hivyo basi anafunga mfumo wako wa ndoto kukumbuka. Akifunga mfumo wako wa ndoto kukumbuka, maana yake ni kwamba hata wataalamu wengine hawataweza kujua wewe matatizo gani yanakusumbua. Lakini pia huenda ni jini ametumwa. Ile jini anakwenda kukaa katika kichwa chako mara baada ya ndoto zako, anazuia ufahamu wako na kusababisha wewe usikumbuke ile ndoto uliyokuwa umeota. Na mara nyingi ndoto hizo na kumeziota zinakuwa ni ndoto zinazoashiria moja kwa moja aina ya tatizo linalokukabili. Mtu wa design hii anapokwenda kutibiwa, basi lazima mtaalamu anemtibia ajue kabisa kwamba mtu huyu haoti ndoto. Kwa kuwa haoti ndoto, maana yake amefanyiwa uchawi wa kifungo. Hata mtu wa design hii mambo yake mengi yatakuwa yamefungwa. Mambo yake mengi katika maisha yatakuwa yamefungwa. Atakuwa anaumwa, hata kutibiwa kwake kutakuwa hakuponi. Atakuwa ana bahati, lakini zile bahati zimewekewa kizuizi, imewekwa kizuizini aidha na majini aidha na uchawi wamefanya hivyo. Na ndio maana hata ndoto pia kwake anakokuzikumbuka inakuwa ni mtihani. Na matibabu ya mtu wa design hii basi huwa ni kufanyiwa visomo maalum na kufanyiwa dawa maalum ambazo zinakwenda kumfungua yeye ili mradi, hata kama yeye zinakwenda kumfungua yeye, hatimaye baadaye ataanza kukumbuka, atakwanza kuzikumbuka ndoto zake na baadaye mambo yake yataanza kufunguka. Kwa yule ambaye tayari alikwishafanikiwa kuyapata mafuta ya annabati, nitumie fursa hii kukueleza wewe ambaye umeagiza mafuta ya annabati uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania. Kama umepata mafuta ya annabati na lile fusho la annabati, basi ili kufungua lile fusho la annabati unalichoma katika moto, alafu unajifukiza kidogo lakini fusho hilo ni kali, kwa hivyo usijifunike nguo wakati unajifusha, bali weka tu moto mbele yako kisha choma. Na mafuta ile annabati jipake mwili mzima, mafuta ya annabati jipake mwili mzima. Baada ya siku saba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ule uchawi uliokuwa umefungwa nao utakuwa umefunguka zaidi. Lakini kwa wewe uko Dar es Salaam, pia kama vile itakuwa tatizo limekuwa ni kubwa zaidi, ukiniona itakuwa sio mbaya, tunaweza tukafanya njia nyingine mbadala. Tuangie katika ndoto ambazo zinawakabili baadhi ya watu. Katika siku ya leo nitazungumzia ndoto chache, sitoweza kuzizungumzia ndoto zote. Ndoto ya kwanza kabisa ambayo watu wengi huwa wanaiota, unapoota ng'ombe mweusi, ukaota ng'ombe mweusi au ukaota nyoka lakini mweusi, kwa namna yoyote ukamuota nyoka kwenye mazingira yoyote yale lakini nyoka mweusi, ukaota ng'ombe mweusi, basi hii inamaanisha umefanyiwa uchawi. Hii inamaanisha umefanyiwa uchawi, ambao uchawi huo ni umefanyiwa uchawi na ni uchawi wa kifungo vile vile, uchawi kukutia nuksi vile vile na mambo yako yasifanikiwe. Na ndio maana kwa mtu aliyota hivi, miongoni mwa dalili zake zingine ambazo zitakuwa zinamtokea mara kwa mara ni kutembea kwa vitu mwilini. Unapojiona kwamba kuna vitu vinatembea katika mwili wako, yani kuna sometime unaweza kuwa umekaa alafu unahisi kama kuna wadudu kama sochawa kunguni wanatembea kwenye ngozi, lakini ukiangalia vizuri hakuna, basi hizo ni dalili za kuonyesha wewe umeathirika na uchawi vile vile. Lakini hiyo ni ndoto ya kwanza ambayo watu wengi pia huwa wanaiota. Lakini pia unapoota unakimbia aidha unakimbizwa aidha unakimbiza chochote, unakimbizwa na mtu au na mnyama au unakimbiza mtu au mnyama, lakini katika kukimbia kwako au unakwenda mahala, bahati badala ya kutembea chini kama binadamu wengine ukajikuta unapaa, yani wewe unatembea juu juu unatembea juu juu, maana yake ni kwamba wewe umeathirika na jini katika wale majini aina ya atayara, majini wenye mbawa ambao wao daima hutembea ardhini, hufanya movement zao ardhini, lakini pia huwa wana uwezo wa kupaa vile vile, majini jamii atayara ambaye ndio wamekuathiri vile vile. Lakini hiyo ni ndoto kwa mtu ambaye anapaa. Lakini kuna ndoto nyingine ya mtu ambaye yeye anakuwa yuko juu ya mlima alafu anataka kujirusha,
anataka kujirusha. Sasa wakati akijirusha chini, kabla ya kufika chini, mtu huyu huwa lazima ashtuke, na akishtuka utakuta mapigo yako ya moyo yanakwenda mbio. Una shetani wa kijini pia katika jamii ya majini, hawa tunaita atayara, ambaye ni majini wenye mbawa. Lakini pia inawezekana katika ndoto hiyo ukaota unapambana na mnyama wa porini, aidha amekushinda aidha umemshinda, lakini unapambana na mnyama wa porini. Hiyo inamaanisha pia una majini wale, ambao na jini huyu anamuita anamuita Subian. Lakini vile vile na ndoto nyingine ambazo huwa zinawakabili watu sana ni ndoto ya kufanya jimai, mapenzi au tendo la ndoa katika usingizi. Na ndoto hizi huwa zinagawanyika, kuna mtu ambaye hufanya tendo la ndoa na jini na mtu anemfahamu, na kuna mtu ambaye hufanya tendo la ndoa na mtu asiyemfahamu au mtu yoyote yule vile na kufanya mapenzi. Hii inamaanisha kwamba una shetani wa kijini, ambaye jini huyu wengi husema ni jini mahaba, lakini kikweli jini mahaba ni nani? Jini mahaba ni jini yoyote yule atakayeingia kwa kusudio la kuzini na wewe katika mwili wako, ukiwa wewe mwanamke au wewe mwanaume, na mwanamke huja kwa mwanamume na mwanamume huja kwa mwanamke. Sasa akishaingia yeye ndio huitwa mahaba. Kwa nini? Kwa sababu tayari amekuwa na makusudio ya kuzini na wewe, au amekupenda katika lugha nyingine. La, inawezekana ni jini yoyote yule akawa hayo ndio anayafanya, na ili mradi tu yule mtaalamu anikutibia lazima ajue. Na ndio maana watu husema kwamba jini mahaba hatoki katika mwili. Si kweli kwamba hatoki, isipokuwa wanatofautiana, na hiyo wanasukumwa na nguvu ya upendo ambao wao wamekutamani na kuupenda. That's why unakuta kutibio kwako kunakuwa kugumu. Lakini pia kuna wengine hutoka haraka. Hii ndio inamaanisha kuwa hata huyo jini mahaba aliyokuingia pia si kana kwamba ni yuko aina moja tu anaitwa jini mahaba, bali huitwa shikwan akiwa tayari madhumuni yake na makusudio yake ni mapenzi kwako. Hapo sasa ndo anakuwa anaitwa jini mahaba. Lakini inawezekana akawa na jina lake lingine, inawezekana akawa ametoka katika ukoo mwingine, na inawezekana jini huyo huyo akamwingia mtu mwingine asijihusishe kabisa na swala la mapenzi, na swala la kumuingilia katika ndoto, akajihusisha na ishu nyingine kabisa. Lakini anapojihusisha na swala la mapenzi ndio huitwa jini mahaba. Kwa wale ambao wamepata mafuta ya annabati na fusho la annabati, hawa wanatakiwa wapate na dawa ya kunywa ya annabati. Ambe dawa ya kunywa ya annabati watatumia kuchemsha na kunywa, lakini dawa ya kuchoma ile fusho la annabati wao watachanganya katika watatia katika moto. Na toa tahadhari, na maana katika maelekezo anajaribu kutoa tahadhari wale wanotumia fusho la annabati, usichome ukajifukiza kwa nguo, yani choma alafu kaa tu pembeni ya ule moto waliko ukiwa umechoma. La, vile vile mafuta ya annabati jipake katika sehemu zote zenye tundu ya mwili, sehemu zote zenye tundu ya mwili wakati wa kulala, na maanisha katika lips za mdomo, katika pua, katika masikio, katika sehemu ya siri, haja kubwa na haja ndogo. Lakini pia paka katika ncha za vidole vya miguu na vidole vya mikono, paka katika nyayo vile vile, paka katika utosi hapa, paka katikati ya kichwa hapa kwa juu, vile vile jipaka katika tumbo, paka katika mapaja yako, paka katika mgongo, katika kiuno. Jipake ukiwa unahisi kwamba unasumbuliwa na tatizo la uyujini mahaba, yana na kusumbua, na hizo ndoto ndo zimekuwa zinakukera. Hii zinamaanisha una shetani wa kijini ambaye ni jini mahaba vile vile. Na fusho unaweza kujifusha asubuhi na jioni, au hata jioni tu, yani mara moja, na Mwenyezi Mungu Subhana atakufanyia wepesi. Sambamba kama utampata mtu mtaalamu ambaye anaweza visomo vya ruqya, akakufanyia ruqya, maana sio dua tu, akakufanyia ruqya, akakusomea aya maalumu ambazo zinakwenda kumunguza huyo jini mahaba, basi utakwenda kupona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini mafuta ya annabati kwa aliyefanikiwa kuyapata hayo tayari yamekwisha somewa, kama utaongeza basi kisomo ni ziada kwa kadri ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekujalia. Lakini kuna ndoto nyingi ambazo huwa watu wanaziota. Inawezekana ukawa unaota wewe unashauriana na watu wa makaburini, yani watu waliokufa, wewe ndio unaota mara kwa mara,
watu waliokufa, wewe ndio unaota mara kwa mara. Hapa unakuwa umefanywa uchawi ambao uchawi ule umezikwa makaburini. Unakuwa umefanywa uchawi ambapo uchawi ule umezikwa makaburini. Uchawi ule kitendo cha kuzikwa makaburini au kufanywa uchawi unahusiana na makaburini, basi utakuwa unaota watu waliokufa. Si ajabu wewe mwenyewe pia ukawa unaota umekufa mara kwa mara, ukawa unaota ndoto hizo ambazo zikawa zinakukabili. Basi hizo ni ndoto ambazo watu wengi sana zinawakabili, ambazo zimekuwa zikiwaletea shida, taabu na mateso ya namna mbalimbali. Lakini pia kuna mtu mwingine huwa anaota matukio ambayo hayajatokea, lakini akishaota yale matukio ambayo hayajatokea, baada ya muda yale matukio huwa yanatokea kweli. Yaani kwa mfano anaweza kuota mgeni alafu ile mgeni akaja. Mwingine akaota kwamba kuna tukio litakuwa mtu kuna msiba, baada ya muda kweli akapata taarifa za msiba. Akawa anaota hivi, huyo ni jini ambaye yupo katika mwili wako, lakini lengo lake anataka kukutengenezea mazingira ya wewe kumuona ni wa maana, ya wewe kumkubali, na atakulaghai kwa vitu vingine mbalimbali wakati akisababisha matatizo kidogo kidogo katika maisha yako, bila ya wewe kujua kwamba kuna matatizo yanasababishwa na yeye. Hivyo basi atazidi kukulaghai. Si ajabu hata ukaumwa akakwambia katafute dawa fulani na ukatafuta ukapona, akatokea mtu anaumwa akakuelekeza dawa na ukapona, na akakutahadharisha na mtu mbaya. Si ajabu akakuotesha hata wachawi wanavyoingia katika nyumba yako, ili mradi tu muone ni mwema. Na hii ndio ninatahadharisha. Kuna watu ambao wao anakwambia mimi jini wangu mzuri, akiingia mchawi katika nyumba yangu mimi ninamuona. Ni kweli yule jini anakuwa amekusaidia kumuona mbaya wako, na kwa wakati mwingine inawezekana pia akakufitinisha, akakuonyesha mtu ambaye siye kama ndiye mchawi wako, akakuonyesha ili mradi ugombane na jamaa, rafiki na majirani zako. Lakini wakati mwingine inawezekana akafanya hivyo sahihi, lakini kwa upande mwingine akiwa ana makusudio ya kuendelea kuwepo katika mwili wako, usije ukapata fikra za kumtoa katika mwili wako. Hivyo ndivyo ambavyo yeye huweza kufanya. Ziko namna nyingi ambazo huweza kutokea kwa ajili ya watu wanaokabiliwa na matatizo haya, kwa sababu ndoto ziko aina nyingi sana. Naomba nikuongezee kitu kingine ambacho hichi hakihusiani na ndoto. Hichi ni namna ambavyo wachawi hufanya kukuathiri wewe. Kwa mfano, kuna majini wanaitwa Sukanul Mazabil. Sukanul Mazabil hawa ni majini ambao hukaa majalalani. Majini hao hukaa majalalani. Mchawi anapotaka kumtia mtu uenda wazimu, anapotaka kumfanya mtu aonekane kama kichaa, huandaa uchawi wake kutoka katika ghurfa mudhlima, chumba chenye kiza, kisha huondoka nao uchawi ule na kwenda kufukia jalalani. Majini wanaitwa Sukanul Mazabil huchukua uchawi ule na kuja kukuvaa wewe. Wakikuvaa wewe, basi mwili wako wote utakuwa mchafu. Yaani watu kuona mchafu. Marafiki wale wenye heshima ambao walikuwa na watu wa maana wote wataanza kukimbia. Utaanza kukumbana na marafiki ambao wao hawajali. Yaani ndio si ajabu ukajikuta ulikuwa na marafiki wenye heshima zao, watu fanyakazi, viongozi, lakini baadaye marafiki wale wote wakatawanyika, ukaanza kupata marafiki watu wasiokuwa na kazi, unapata marafiki watu ambao hata wenyewe hawajiheshimu, tabia zao mbaya, walevi, unajikuta baada ya kufanyiwa uchawi huu. Lakini pia mchawi anaweza akafanya uchawi kisha akaenda akautupia chooni. Akiutupia chooni wanaondoka. Kuna majini wanaitwa Sukanul Hammam, wale wanakuvaa. Wakikuvaa wale majini, basi wewe utakuwa unanuka kila mahala. Ndio hapo unapokwenda kuomba kazi haupati kazi, ndio hapo utakapokuwa unachukiwa na kila mtu, hakuna mtu atakayekaa karibu na wewe. Na ndio hapo ambapo wewe utakapokuwa ukikaa karibu na watu, hata kama wana mambo yao, wanaharibikiwa. Ukisimama dukani kwa mtu, hakuna mteja ataingia, na hata ukisimama katika biashara yako, hakuna atakayeingia. Ukiwa nyumbani kwenu, kupata wageni ni mtihani. Yaani wewe kupata supporta ya msaada wa namna yote kwa mtu wa heshima pembeni ni vigumu sana. Kwa nini? Umefanyiwa uchawi ambao umekwenda kufanyiwa chooni wa majini wanaitwa Sukanul Hammam. Lakini kuna majini yanaitwa Sukanul Ashyarul Aliya. Sukanul Ashyarul Aliya hawa ni majini ambao huishi katika miti mikubwa. Hivyo mchawi anapokufanyia uchawi wake akaenda kaufunga kwenye mti, wewe utapitwa na kila bahati. Inawezekana ulikuwa na bahati ya kazi, kama ni mwanamke una bahati ya wachumba, ni mwanaume una bahati ya kupendwa na wanawake, basi ili mradi tu kwa namna moja ama nyingine wewe ulikuwa na bahati. Lakini toka siku uchawi wako umeenda kufungwa katika mti, wale Sukanul Ashjarul Aliya wanakunyanyua juu. Wakikunya
unajinyanyua juu na kwa kama mtu asiyekuepo duniani. Yaani unakuwa kama mtu asiyekuepo duniani. Hata kama jambo lilikuwa linakuhusu, basi limradi utapishana nalo tu kwa namna moja ama nyingine. Si ajabu mwanafunzi ukajikuta unachelewa shuleni bila sababu za msingi. Unaweza kufika mahala siku ya mshahara unachelewa kwenye eneo lako la kupokelea mshahara. Yaani unakuwa unapishana na bahati. Inakuwa unapishana na bahati. Yaani inawezekana mwanamke pengine amekuja mwanamume akakupropose, anataka kukuoa, basi kwa kawaida mwanamke mwenye akili huwa atakaa na kumfikiri kwanza ndipo mpatie majibu. Wakati anajiandaa kumpatia majibu, anakuta tayari ule kashapata mwanamke mwingine. Wakati pengine umemuingiza katika nafsi yako, ushampenda, unamfuata sasa, nakuta tayari kashatengeneza na kashamisha fikra, ushachelewa yani kwa muda huo. Na hata kwa wanaume ndio anakuwa hivyo hivyo. Wakati nasema ngoja nitamwambia, siku naamua kufunguka kutema voko zako, unakuta tayari yupo katika mahusiano mengine, tena mahusiano ambayo hayana hata muda mrefu. Angali kumbe ungeweza kusema ingelikuwa hivyo. Unakwenda kuomba kazi mahali, unaambiwa kulikuwa kuna nafasi mbili za kazi, washakuja watu wawili hapa washapata hiyo kazi. Unakwenda kununua biashara, pengine unasafirisha minadani, unafika kwa yule anayeuza vile vitu, anakwambia tayari zishachukuliwa, mimi nimemaliza. Yani unakuwa bahati zako zinakuwa zinapotea. Hiyo ni nini? Ni majini yanaitwa sukanul ashjarul aliya. Lakini pia mchawi anapoamua kufanya uchawi wake, anaupeleka akaenda kauweka njia panda. Maana yake kuna majini yanaitwa sukanu turqati, wale wanakuvaa, wakisha kuvaa mambo yako yote yatasimama. Kama ulikuwa umefanyia proposal na mwanamume kwa ajili ya kuolewa, ile ndoa itasimama. Utashangaa mahusiano yatasimama na hata kufa. Ulikuwa unafanya biashara, basi unapata kipato kizuri, kipato chako kitasimama, faida zitakata. Ulikuwa hata unajenga, pesa zitakosekana, utakuta nyumba yako itakaa muda mrefu bila wewe kuimalizia. Ulikuwa na jambo lolote lenye amani na furaha katika maisha yako unalifanya, basi kwa kuwa ni wale majini sukano torokato wamekuvaa, basi kila kitu kitasimama. Lakini pia mchawi anapofanya uchawi wake anaupeleka katika kiwanja. Kuna majini to sukanul audia, wale hukaa kiwanjani, na majini hao ndio huathiri wengi sana wachezaji wa mipira ambao hufanya ucheza mipira. Kama usipokuwa na kinga, basi ukiingia uwanjani unaondoka na majini wale sukanul audia. Lakini wanafunzi wanaokwenda mashuleni, kama kiwanja kipo eneo la shule kuna kiwanja, basi ujue wanafunzi pia ni rahisi kuathirika na majini ambao wanaitwa sukanul audia. Na wewe ukifanywa uchawi ukaenda ukawekwa katika kiwanja, maana yake umetumikishwa ile majini ya sukanul audia, watakuvaa. Wakikuvaa, kama ilivyo kiwanja bwana, ni sehemu ambapo mtu anatupia lolote, anaweza kwenda haja ndogo mtu usiku akapita, anaweza kwenda haja kubwa mtu, anaweza kutupa uchafu mtu, anaweza kufanya lolote. Na ndivyo ambavyo wewe chochote kile watu watakutupia, watakuchukia wewe. Ikitokea pameibiwa mahala, unaweza kaambia wewe. Ikitokea mwanamke na wasiwasi na mume wake kwamba anachepuka, basi wewe unaweza kuhisiwa wewe. Yani mambo mengi ukawa unahisiwa wewe, bahati mbaya ukawa nayo wewe. Kwa nini? Haya yote ni mashaitani wa kijini pamoja na uchawi ambaye wametumwa kwako. Unahitajika matibabu mazito mno. Unahitajika matibabu mazito, na matibabu yako yanakuwa kwa namna mbili mpaka tatu, ambayo kwanza ni kufanyiwa dua au visomo. Hii unaweza fanyiwa na mtu yoyote. Lakini pili ni kutumia dawa ambazo zinaweza kukupelekea wewe kwenda kukuondoshea athari hizi na matatizo ambayo yanakukabili. Ipo dawa ya annabati ambayo wengi wanaitumia na wengi wamefanikiwa biidhnillahi, na wengi wanachukua. Sasa kama umefanikiwa wewe kupata hiyo dawa ya annabati, basi hakikisha unaitumia vilivyo. Jipake kila usiku, asubuhi na jioni, wakati wa kulala na asubuhi baada ya kuamka, jipake mafuta ya annabati, fusho la annabati litumie kuweza kuchoma. Na kuna sabuni ambayo utatumia kukogea, na kuna ya unga ambayo utatumia kunywa, hiyo utachemsha na utakunywa maji yake. Na mwisho kabisa, naomba nimalizie na ndoto ya mtu anayekula vitu katika ndoto. Kuna mtu ambaye huota, inawezekana ni mtoto, inawezekana ni mtu mzima, akawa anaota unakula au unalishwa vitu katika ndoto. Inawezekana kuota kwako unalishwa vitu katika ndoto, basi ukiota unalishwa vitu katika ndoto, na yoyote aliyoota analishwa vitu katika ndoto, amekula vitu visivyopungua aina 9 katika mwili wake. Kitu cha kwanza kabisa, umekula jicho la bundi, limefanywa kwa kitoweo na wewe umelishwa katika ndoto. Kitu cha pili ambacho umekula
kinyesi cha mtoto mchanga. Umekula kinyesi cha mtoto mchanga. Kitu cha tatu ambacho umekula, umekula nyama ya binadamu, yani msukule. Kwa kawaida wachawi wanapomchukua mtu msukule, wanamweka katika himaya yao. End of the day yule msukule anakuja kufa kweli. Maana huku hakuwa amekufa, walimchukua kimazingara, sasa atakuja kufa kweli. Akifa haendi zikwa, watakata kata nyama, wao watakula. Wakishakula itabaki ile nyama, wataleta mitaani kwetu kwa sisi tunolala pasi na dua, bila kumtegemea Mungu, bila kumomba Mungu, bila kinga yoyote, basi wanakuja wanakulisha zile nyama. Hivyo nyama, kitu cha tatu takachukua mikula ni nyama ya binadamu, nyama ya binadamu wanakuwa mikula. Kwa takriban aina tisa ambe muda hautoshi kuweza kuvitaja vyote, lakini ni uchafu mwingi ambe wewe unakuwa umekula. Na kuna wanyama wengine ambao hawaliwi, lakini wewe unakuwa umekula. Sasa ukishalishwa nyama hizo, kama ni mtoto akalishwa nyama hizo, akalishwa uchafu ule usiku, ameota mikula, basi zinakwenda kuharibu bongo wake. Ataanza kusinzia shuleni, mwelewa wake na IQ yake itapungua shuleni. Mtoto atakuwa jeuri hata nyumbani. Maana yake unaweza kashangaa tabia ya mwanao inabadilika, na wengine wataanza kujikojolea kitandani bila kujali ana umri wa miaka 5, ana umri wa miaka 6, ana umri wa miaka 10. Mtoto atakuwa mtukutu, tabia na kujikojolea kitandani pia kutaanza. Lakini vile vile kama atalishwa nyama hizo mwanamume, mwanamume mtu mzima akilishwa, basi kwanza zinaenda kupunguza nguvu za kiume. Ikishapunguza nguvu za kiume, itamsababishia mikosi na nuksi katika mahali anapotembea, itaenda kuharibu mfumo wake wa mayai asiweze kuzalisha. Lakini pia inaweza kwenda kupunguza sperm, mbegu zake za uzazi zikawa zimepungua, na akaribu kabisa mfumo wa nguvu za kiume. Ikafika wakati mwanamume akawa na feli katika upande wa tendo la ndoa la kumridhisha mke wake, na matatizo ya hasira mara kwa mara. Mwanamke akilishwa hii huenda kuharibu mirija ya uzazi na uharibu ufahamu wake, upoteza kumbukumbu zake, husababisha kuwa na hasira za mara kwa mara, husababisha pia periodi zake kuharibika, maumivu makali ya tumbo wakati wa kuingia katika periodi au baada ya kumaliza, uzazi kuwa wa shida, tumbo kujaa, utahisi vitu vinatembea katika tumbo. Haya yote yanasababishwa na vile ulivyolishwa usiku. Niseme hivi kwamba inawezekana haya yote tuliyotaja ukayaota, yote haya ukawa unayaota, lakini inawezekana usiyaote. Kwa nini? Ukijikuta huyaoti mambo haya na matatizo haya unayo niliyokuambia, basi maana yake umefungwa kwenye ndoto hizo ambazo wewe zitaleta tafsiri halisi ya matatizo yanayokukabili. Kwa mfano kwangu, ukija ukiniambia mimi ninaota huwa nalishwa kitu, maana yake moja kwa moja mimi uchunguzi wangu unakuwa ni mwepesi, najua tatizo linalokukabili, najua tu kuna dawa ya annabati, tapisho la uchawi ambaye natakiwa nikupatie, ukichemsha unakunywa, baada ya muda, baada ya siku moja mbili, unakwenda kutoa uchafu wote ulioko tumboni kwako na kupatia dawa ya mafuta ya annabati, unajipaka kwa ajili ya kuangamiza silika zote za kichawi zilizoathiri mwili wako, na kupatia fusho la annabati unachoma, kisha unajifusha na unakwenda kuangamiza uchawi wote uliopo katika mwili wako. Kama upo karibu yangu, manake zipo namna zingine ambazo nazifanya, lakini kama sijajua kama ndoto umezisahau, manake inabidi nitumetafute njia nyingine kuweza kujua tatizo linalokukabili. Hivyo basi, naofia kuifanya clip yangu kuwa ndefu sana katika siku ya leo, ninaomba ridhika na hayo ambayo nimekueleza. Lakini kama una swali, ushauri au jambo lolote unahitaji, basi unaweza kunitafuta mimi WhatsApp. Na kama kuna ndoto ambazo mimi sijazielezea katika clip hii, basi tafadhali unaweza ndoto hiyo ukaiandika hapo chini katika comment. Ukiandika chini katika comment, basi mimi katika clip inayofuata ya ndoto sehemu ya pili, basi nitaweza kuihadithia na kueleza maana yake. Lakini pia unaweza kuniandikia hata WhatsApp. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Lakini pia kama utahitaji mafuta ya annabati utapata, utahitaji dawa ya fusho la kuchoma la annabati utapata, utahitaji tapisho la uchawi la annabati utapata. Vyote vimetengenezwa katika ujazo wa chupa ndogo za milizi 100, ambayo gharama zake ni shilingi 1020 kwa pesa Tanzania, kwa wale watakuja kuchukua. Napatikana Tandale kwa Tumbo, Dar es Salaam.
Napatikana Dar es Salaam, Tandale kwa Tumbo. Lakini pia kwa wale walioko Zanzibar wanaweza kupata pale Kinuni kwa bana Ismaili. Nifuate inbox, nitakupatia nambari za Ismaili wa Kinuni pale Zanzibar. Utaweza kupata dawa hizi ama product hii ya Annabati ambazo ziko katika namna tofauti tofauti. Nitafute WhatsApp, basi nitakupatia maelekezo ya kutosha. Kama hujafanikiwa kusubscribe katika channel yako ya Jitihada TV, ninakuomba fanya hivyo sasa hivi. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, itabadilika na kuwa nyeusi, kisha kulia kwake itatokeza alama nyeusi ya kengele. Ibonyeze ili notification zote za yale tutakayoposti hapa yaweze kukufikia. Dakika hizi na kutosheleza kukuelewesha mambo hayo, na Mungu akufanye wepesi. Amin.